Hizi ndo nyumba tulikuwa tukiishi. Mi mwenyewe nilikuwa naishi kwa hii nyumba namba 16. Hiyo wakati tulipoathirika na hiyo maneno, ikawa maji imepomoa ukuta huko nyuma, sasa maji inapita na humu ndani. But that day it was really terrible. Me and my daughters and my wife and my brother, we were on top of roof. Yeah, you can imagine. From morning to till 11 p.m. Hii hatuna plan. Tunaomba tu usaidizi juu sasa. Yaani hatuna. Juu sasa hata vitu zenye tulikuwa nazo zimeenda na maji. Like hawa wanarudi shule next week, ndio wanarudi. Uniforms hawana, viatu, bags. Yaani nikaa kuanza chapter mpya. Hawana anything. Nyumba imejaa maji, sina kabisa kitu. Hata nikitoka hapa nikienda, sina na bado niko at risk. Ile area ile, si ile ninaweza sema narudi kwa saa hii, na hakuna kitu. That has happened from 11 at night until now. We are still rescuing people in this village called Dungondo, and we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering, and if you tell them to take their things and go, where are they going? Thank you.
Dadu. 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 Dad